this instead. Why do you think that? Let us know why. Let us know why. Otesh Raida anasema corruption Kenya hatuwezi maliza hata tubadilishe map. Motivational speakers. Hata map ikibadilishwa itaisha. Itaisha. Guys, bana, don't be so pessimistic. Believe that it will end and it will. Amuna again, Amuna KE, not really. Danny Boys and some sure iko juu. Think the new currency will reduce corruption for a while, but in the long run, corruption will remain. These are all interesting observations, interesting opinions. Let us know what you think. The question still is, do you think the new currency will help to stop corruption? Let us know on Y254 and the E-Circuit. Our second guest for the day goes by the name of Inno Boy, aka Innocent. Yeah, yeah. Welcome to the E-Circuit. Shukran, sir. Sasa wewe ni rapper? Yeah, I mean rapper. You know, like we were talking earlier, you know, the distinction these days is not so clear. Yeah. People are coming into the game. Yeah. They say I'm a rapper, but then they start singing. Because do you remember Night Boy? Yeah. Unajua alianza kama rap damu? Yeah, he started as rap something. As a rapper. Yeah. Yeah. Then his name was Rap Damu. Now he's one of the biggest singers in the country by the name Night Boy. Yeah. First of all, what do you think about that situation, having no distinction between being a rapper and a singer? Even as a simoni, ana sauti. Kwa una sauti ya kusing, unaweza rap, unaweza fanya zote. Ama hiyo ndio new wave sasa. Labda pia lona new wave pia. Alona new wave kwa na flow tu nayo. Kwa sababu mina kumbuka hip hop, mini melelewa na akina Biggie Smalls, akina Tupac, akina Eminem, unajua, akina LL Cool J. Na mimi sijai ona hawa watu ati wanaenda mahali wanapachika mavasi, wakiimba. Lakini this new wave, akina Fetty Wap, hadi wana kama melodies, akina Ray Stremond, unajua, it's a new wave. Hip-hop vile mebadilika kutoka hizo enzi, hadi saizi, unaonaje, is it for the better? Is it still hip-hop first of all? Ya mea simu kuwa si hip-hop kama ile kitambo, nye tukua tumezoea. Sabu squeeze yani wapata wana rap na wana sing at the same time. Nikawa tu game imechange yani, si kama ile kitambo. Hata zile vitu watu wanaongea squeeze si similar. Unajua kitambo ilikuwa about, you know, about the power of fighting for black equality and all that. Yeah, your freedom, yeah. Sasa imechange tu. Na pia Kenya kuna kuaga, like juzi kulikuwa na E-Versus, ili kulikuwa na Sauti Sol versus Ethic. Ethic ni a hip-hop group, sindio? Yeah. Ama uta waitaji? Kinda hivyo, yaani. Teenage group. Unaona, ndio maana, I think ndio maana sasa watu wanaanza kuweka hizo ma distinctions hapo ati Sauti Sol versus Ethic. Kwa sababu hiyo distinction haiko anymore. Sasa wewe sound yako specifically sasa ya Inno Boy ni rap. Yangu ni rap. Sasa una mix. Aizi, siwezi sing mimi. Mimi ku rap. Lakini ungeweza ungepatika. Yeah. Sasa ningekuwa ningefanya. Sasa you came into the game with two collabs. Yeah. Na this year umekuja sana na your first single Chill Mode. You have the video, tutapremiere hiyo video in a few minutes. But before then, acha nikuulize, now hip hop in Kenya imekuwa, unajua, nika imeteka backseat for a minute kutoka enzi za Kishaka, Isa. Say watu ni kama ni afro pop tu anasikiza. Vile ulikuwa unaingia hip hop, ulikuwa na kawori, you might have to create some afro pop songs ndo fit in. Ya, juu inabili sababu ni wave. Sahi ni hiyo afro pop ingia hatu sana, unaona? Sahi inabili pia uflow nayo. Usipo uflow nayo ni hivu unabaki nyuma piki yako. Unabaki tu nyuma piki yako. Ya. Lakini na wale wanasema ni kusell out. Ni kukosa kukua true to the genres. Pia ni hivu bado. Sababu juu umefata tu wave hiyo. Siki tunataka pia labda, unaona? Ni vile mafanzo ingo wako hapo, sina video pio pop hapo hapo tu bada. Ata nikuleze basi, ungeweza kubadilisha music industry yetu ya Kenya, ungefanya aje, ungetaka ikuwe aje? Kubadilisha sana, sasema tu, wasanii wachezwe, wachezwe sana, unaona. Iyo airplay wetu fresh hivo, kila mtu apewe chance yake. Azina, unaona ni kama tunacheza za foreigners zaidi ama? Sasa ina sasema, tangu hiyo ishu ya play Kenyan music kikamu, sasa kuna improvement flani. Sabu asani wengi wadogo wana come up. Asani wadogo wana come up. Wengi sana. Na hii history ya content, like Russian,
history ya content imetusumbua sana, na I think imekuwa debate for a few years now. Mm-hmm. Unaona ni aje, ni vile ino boy anasema ni nyinyi ndio mchezi, the DJs ama what's going on? See the artists, the Kenyan artists. Nyinyi ndio mnacheza manaija ama sweet banana. You know, we also go with what people want. People want Nigerian music. People tend to rarely accept Kenyan music because they have this notion that Kenyan music, it's just, unajua, like either the lyrics iko na shida, either the video iko na shida, either, I mean, it's very tough. But on my side, mi ucheza. As long as iko na content. Hata kujitoa hapo, nyi wate ni DJ. No, but si ucheza yenye iko na content. Unajua, you can play like these songs kaya ethic. Fine, they are club bangers and all that. But what are they really singing about? Nona. Content hapo. There are many artists. Hapo unazisema nini? There are many artists who are upcoming. Kwa sababu ya conversation imekuwa hapo kwa muda. Wako na content. Nile toa wajulikani. And when you play them, mtu wako, hiyo ngoma ni ya nani? Ai. Hatumjui. Ebu toa. Well, what do you think about that, Ino Boy? Kwa yo story ya content. Hiyo nasema kuna zingine sipoa. Zizi chezeshwa vile. Unaona, kwa sababu tuwa naimba pia. Avifaa yaani, unaona. Mtu wezi kana familia yake angalie kitu kaa hiyo. Sababu ya content zangu mazingine si poa. Unaona? Yeah. Lakini si zote pia. Kuna zile poa. Si zote. Yeah. Sasa wewe uko signed under Vanilla? Yeah, Vanilla Flavor. Vanilla Flavor label. Yeah. Being signed as an artist. Unaweza kuna hizi vitu zenye tumeshinda tukiona. Artists wanaanza, wana disappear. Wanaanza na disappear. Now what's the game plan, because this is now your first solo? Chill mode. Yeah. Kuna video, yeah. Kuna audio. And what's the next step as a signed artist under Vanilla? Yeah, sasa kuna presence shafanya. Sasa kuzirelease tu, ila sasa hizi nitakupush chill mode kwanza, ni unavileta order taichukulia. Ikiwa poa ni hivyo nitadrop nyingine by August hivi, God willing. By August. Yeah. Sasa sawa. Kwa hivyo tunangojea tu, tuna anticipate. Sure. Chill mode, can you tell us more about it before we play it? Chimu ilikuwa ni ngoma tu ya good vibe yani. Nilikuwa nimechill tu na si wangu studio. Kwa tumeboeka ile sana, nikaona acha nifanye kitu yani ya kujibamba, unaona. Tumechill nini, hakuna stress kitu kaa hiyo. Ni kama kwa cheo ngoma, chill mode. Chill mode. Yeah. Now as a rapper, unaweza taka ku collab na nani within the country? As you said, by the time August inafika kutakuwa na vitu mingi umetu release ya. Yeah. Saizi ni kwa nataka kufoka sana kwangu, unaona, njipush. Are you taking anything to collab? Nataka tuweka mango matatu hivi ndo nione sasa. So what's the level unataka kufikia kwanza basi? Level si ni nani unaona ni kama amefika in terms of as a hip hop artist in the country? Mwenye kwa establish sana, mimi naamini Octo sana. Naamini Octo. Yeah, Octo sana. Mbona si Calligraph ama King Kaka? Octo yule jamaa aseme alinispa sana, unaona? Yeah. Sababu alipoanza nilikuwa fan wake sana. Huh? Alipoanza nilikuwa fan wake sana. Akianza. Yeah, akianza. Semanda mandane Octo. Yeah, hiyo. What's the term by that? Octo number 9. What he's saying. Yeah, I know. Yeah. I don't understand what he's saying. Same. So, unaona bila sasa is not like most of the time akwagi within the country and anapenda kufanya mangoma zake nje. Unaona the situation. Because at a juicy, yeah. Ni mana like Calligraph, the last two songs ni kama amezifanyia nje. Yeah. Unamaanisha quality atuna ile poa huku? Aizi, ni vile hoja pia washa kuwa bigi sana, unaona? Kwa hivyo kiwa mkubwa tu, the automatic response is doing a video outside the country. Wajaribu pia, unaona? Unajua wafanya kubaya pia, wana pia kuonesha level wamefika, unaona? But video kushoot nje, hata ukifanya nje, video you can shoot there so many places in Kenya. Si Kenya is one of the most beautiful. Kenya is one of the most beautiful countries in Africa. Level wamefika, unaona? Video nyingi wamefanya huku, wamefanya huku. Ila saa labda wanataka kujaribu kwingine pia, unaona? Uwezi kaa pia home sana kila saa, lazima kubreka kwa Yeah, hiyo baria bill break. Sasa, Ino Boy, asante sana kwa kucome through. Shukran sana. Watu wanaweza kupata wapi as we anticipate your next projects? Social zote mimi napatikana at Ino Boy Dopking. Alafu YouTube ni Ino Boy TV. Naomba subscribe sana. Safi, asante sana kwa kutuletea your debut track. Shukran sana. Tunashukuru, we are anticipating the next one. Obviously, ita premiere wapi? Hapa 285.